school fees from now. Being it, huyu atanunua geometrical set. Anyway, the three of us, Toyo, Kalas, and Njoro, we want to take full, is my girl. Full school fees for my daughter here. From now, ma'am, usiwai jali tena mambo ya school fees ya msichana. Wacha. Kitu nataka utulete hiyo payslip. Mom, ningependa utupatie hiyo fee structure. Iwe leo, iwe kesho, mimi wenyewe nitakupatia check ya kutoka saa hii hadi amalize class 8 pale Moi Educational Center. Na hata kingia form 1, mambo yake usiwai jali kutokea leo sherini wetu mpaka siku ya mwisho. Jalas, Otos na Njoro, sisi tunachukua hiyo na usiwai jali kabisa, kwa sababu kama papa angekuwa na angemfundisha hapo na kumpeleka kwa shule nzuri zaidi. Nataka papa pahali popote yuko na smile, kwa sababu kazi ambayo ametupa mimi mwenyewe, kama si paps mimi mwenyewe singekuwa, kama si paps singekuwa, na kama si paps huyu ingeifaa. Sisi tungekuwa tu kama huyu angekuwa buruburu huko Aliama kapata nyumba buruburu. Buruburu hapo kwa nani? Ulipata pesa nyumba yako ikaenda paka ngapi? 13,000. Sasa hapo ndio mali yake ilikuwa mingi zaidi. Niliona Kegas ya kwanza kwake. So mimi hapa with my daughter here. Yes, our daughter. Our. Huyu ni wetu. Tunashirikiana. She will never ever worry about school fees again. Mom, I promise you from today all the way to her university. Provided Njoro is alive, Jalas is alive, and Otos is alive. Amen. We will take full responsibility of her school fees from now till the end. Actually, if possible, we can clear the primary ones, to deal now. Results. So, are you for grade what? Which grade are you, ma'am? Grade 5. So, Kesho. Anyone answer grade what? Kesho ni Monday, sindio? Tutakuja grade what? Yeah, in 1 week. See, 1 week. So the thing is, ma'am, let us sort all the her primary cost by tomorrow. So by Kesho, ukituletea hiyo bill yake ya primary, yani from class 5, tuonge baada ya miaka ngapi? 3. Class 5 anaingia class 6, ndio? So that will be 2 years. All that tutasort Kesho. Akiingia form 1, tutalipa tena kutoka form 1 mpaka form 4. Majaliwa ya Mwenyezi nani? Mungu. Thanks so much. Yeah. You have now.